kuempower kina mama na vijana ndani ya Kilifi County. Na leo niko hapa kwa sababu nazungumza na wafanyi biashara wadogo wadogo. Kama mnavyojua katika taifa letu la Kenya, ni chama kimoja tu ambacho kina mwelekeo wa kisiasa. Chama cha UDA ndio chama ambayo kufikia sasa kiko na rais mtarajiwa William Samoei Ruto. Chama cha UDA ndio ambayo kufikia hivi sasa kina mfumo wa kiuchumi ndani ya taifa letu la Kenya ambayo sisi tunauzungumza kuanzia counties mpaka national government. Na mimi nataka niwaambie mfumo wetu wa bottom up economic model ni kitu ambacho sisi wenyewe tumeanza kukipractice, ya kwamba hivi sasa tutatumia hela zetu kusaidia wafanyi biashara wadogo wadogo. Lakini Mungu akitupa uwezo na nyinyi mkikubali, mkituchagua, tutakuwa tunatenga pesa hazina maalumu ya kina mama na wafanyi biashara wadogo wadogo wakaweze kuwa na hela za kujiendeleza.